hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya, tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champions wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 1057? Jana pale watu 1040 wameingia na kula kitu. Mechi bora la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pindi, wapo wameng'ang'ana tu. Mzizi akaweka chuma cha tatu, kwani ameona ile pasi aliyoifanya Prince Dube? Meangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delay, ile delay kama sekunde sita, ana dribble anasubiria apite, akachomega kitu chum kenda ka goli la tatu. Hawajaondoka, wamo bado. Azizi akaenda akawaadhibu kwa makosa yao goli la nne, hawajaondoka. Wameondoka akatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze for the future. Kwa washabiki, kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mzangu mmekiona. Mwisho, tuna yes, sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu, wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa reja reja. Sheikh, tumemaliza 500 leo jumla. Ndio, nadhani tumetapisimia, si? 500, brother. Haya, wareja reja. Bado hapa klabu sio nauziwa? Hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM. Nendeni mkanunue jezi, wananchi wana Yanga. Na ile sio yeye, kama mbona si nzuri kweli kweli, mashallah. Kwa hiyo naomba sana wana Yanga, tununue jezi. Tukate tiketi zetu, sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kulikweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeahidisha show yao. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kile nilichokusudia kufanya asinge subutu mtu mwingine, na hata sogea mtu mwingine kushika mike. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu, nakuja kivingine, nakuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu, nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Salamu alaikum. Yani haiwezekani, hainiingia akilini Yanga na ubora huu na hiki tunachokifanya, eti kuwa na mapengo tarehe nne, haiwezekani. Ndugu zangu wana Yanga popote mnaponisikia, Watanzania wenzangu, raha jipe mwenyewe, njooni mpate raha. Mechi itakuwa nzuri sana. Waratibu wetu wameandaa program kubwa siku yenyewe ya tukio, na mimi nimejipanga tarehe 4 niwe na big surprise katika utambulisho wa wachezaji ambao sijawahi kufanya huko kabla. Tunakwenda sio kuisimamisha nchi, tunakwenda kuiambia Afrika hii ndiyo Yanga. Lakini nataka watu 1057
kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu, mechi tatu haijamchukua miaka minne wa saba. Mechi hizi hamu ya kombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija hamu, hamu hivi tusijaze siku ya wananchi. Jana klabu yenu umeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Tukija hamu, hamu vipi tusijaze siku ya wananchi. Jana klabu yenu umeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu tu, mechi tatu haijamchukua miaka minne wa saba. Mechi hizi hamu ya kombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Msemaji na afisa habari wetu kishazungumza. Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija hamu, hamu vipi tusijaze siku ya wananchi. Jana klabu yenu umeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Kile kama tunavyosema, hizi ni sherehe za wana Yanga, sio Dar es Salaam tu. Maana yake kwenye kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa ambako mashabiki wa Yanga wapo, siku ya Jumatano ndio natakiwa muitengewe siku maalum ya kwenda kufanya usafi. Tutaendelea kufanya mawasiliano na waratibu wa mikoa na kutangaza shughuli zote ambazo zinaendelea. Klabu itatangaza kila shughuli ambayo itafanyika kwenye kila mkoa. Hivyo toe wito kwa waratibu wetu kuendelea kulifanyia kazi ili jambo, na siku ya Jumatano iwe ni siku maalum ya wanayanga kufanya usafi. Na usafi huo utafanyika kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo utapokea taarifa na utafanya coverage ya kutosha kuionyesha dunia kwamba siku ya Jumatano sisi Yanga tunafanya usafi na kuvitembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Alhamis, kama ilivyokuwa ada ya klabu ya Young Africans, hapa pia tutakutana kwenye kuchangisha damu. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye michezo mbalimbali, tukichangisha damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, familia, ndugu na jamaa ambao wana mahitaji, wako mahospitalini, wanahitaji msaada wetu. Kwa siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya kuchangisha damu. Lakini siku hii sasa itakwenda sambamba na activation kubwa ya hamasa ambayo tutaifanya pale Mbagala za KM. Ndugu zangu wa Yanga influencer, nawaona hapa, muandae miguu. Siku ya Alhamis ndo mchaka unaanza sasa. Tunakwenda kuivamia za kiemu, na tunakwenda pale kuhakikisha, tunakwenda kuweka shughuli kubwa ya kuikaribisha kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo Alhamis, baada ya kuchangisha damu ambayo tutakuwa kuna center tutazitangaza, lakini pia pale za kiemu tutakuwa kuna center ya watu kuchangisha damu, na burudani itakuwa inaendelea pale kwa siku ya Alhamis.